Anataka kuziweka? Ucheki tu maujanja tu. Mimi huko nakuendesha. Yangu mimi hata sikusikia na watu. Mimi niko pote hapa. Wapi hapa? Hapa. Hapa kote. Teka pale chochote kilisema. Basi nimeenda na nini? Na? Na shock. Nimesubuaje? Ngai hata umejaribu. Hii kwanza hii inakunyoanga. Hii ndivi inakunyoa mafuta hata excess. Hata tuinyonge. Tunafaa tuinyonge hata hii. Nataka nikazwa. Huko kaza mezikaza. Alafu pia. Aya. Hivi ni nyongo. Asiri kunyongo ile nyonokilia. Ovange. Tumekusimamia sana. Esta. Tintu na tutoria muaje. Tint. Honda iko na timing chain.